Nakushukuru Mheshimiwa Mwenyekiti. Serikali imekiri dhahiri kwamba abiria hawafahamu haki zao. Na kwa sababu abiria hawafahamu haki zao, wamekuwa wakiumizwa katika vyombo mbalimbali vya moto, ikiwa ni pamoja na kutofika kwa wakati, kutorudishiwa nauli zao pale ambapo vyombo vinapata ajali, lakini kunyanyaswa na wamiliki wa hivyo vifaa vya moto. Sasa swali langu la kwanza ni kwa kiwango gani wananchi wameweza kujua kilo wanazopaswa kubeba, kwa maana ujazo wa kila daraja analolipanda. Mfano nikipanda basi, ninapaswa kubeba mzigo wa kilogramu kadhaa ambayo inaendana sambamba na nauli niliyoiweka, tofauti na ilivyo leo. Abiria analipa nauli na analipia mzigo ambao upo kwenye ujazo waliolipia. Swali langu la pili, ukipanda treni ya SGR, moja kati ya kero ya watumiaji wakubwa imekuwa ni swala la wrapping. Imekuwa biashara ya kurap, unalazimisha kurap hata mzigo ambao haupaswi kurap bila hata kunegotiate bei. Nataka kujua mkakati wa serikali kuweka aidha mbia wa kushindana katika gharama za wrapping ili kuondoa kero ambazo zimekuwa sugu kwa watumiaji wa hii treni. Kwanza nimpongeze Mheshimiwa Natropia. Kifungu cha 37 1 na 2 imeainishwa kakina juu ya uzito ambao abiria anaruhusiwa mzigo wake uwepo, ambapo imeainishwa kwamba ni kilo 20. Lakini pia ukienda kwenye Tanzania Railway Corporation Passenger Terms and Condition, pia imeainishwa kwa upande wa matreni kwamba kwenye upande wa economy abiria anaruhusiwa kubeba mzigo wa kilo 20 na upande wa business au biashara kilo 30. Lakini pia amezungumzia habari ya wrapping. Tunafanya wrapping kwa pale tunapoona mzigo hiyo haijafungwa vizuri na ambayo inaweza kuwa hatarishi kwa usalama wa abiria wengine. Lakini pamoja na hiyo, tunapokea ushauri wake Mheshimiwa Mwenyekiti. Kwanza tutaendelea kutoa elimu, lakini pia kuhusu mbia tumepokea pia ushauri kutazama namna gani mbia anaweza akatusaidia kufanya kazi hiyo ya wrapping, na nitoe maelekezo pia kwa shirika la reli pamoja na LATRA na taasisi zetu kwamba tuhakikishe kwamba abiria wanatendewa inavyostahili na kuendelea kutoa elimu ili waendelee kunufaika na mifumo yetu ya usalama katika nchi yetu. Mheshimiwa Naibu Waziri, pia mfafanue kama idadi ya mizigo nayo ni hoja, kwa sababu umeeleza kiwango cha uzito. Sasa kilo 30 mizigo mingapi anaweza kubeba? Napo kumekuwa na changamoto, lakini usilijibie hapa, nadhani mkalifanyie kazi. Kufuatia swali namba 117 ambao liliulizwa na Mheshimiwa Natropia Theonist kuhusiana na haki za mtumiaji wa vyombo vya moto. Mheshimiwa Mwenyekiti, SGR ujio wake umesaidia sana. Imekuwa ni mbadala kwa watumiaji wa mabasi lakini pia wa ndege. Lakini kumekuwa na haki na poko in a way kwa watumiaji wa SGR. Kwa mfano, ukikata tiketi ukapata dharura au kafika umechelewa, tiketi yako inakuwa imepotea kabisa. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, nilikuwa naomba kwa sababu SGR iko hapo kuwasaidia Watanzania na kwa kweli inasaidia kwenda Dar es Salaam mathalan unatumia masaa 3 au masaa 4, kuwepo na flexibility. Uongozi wako wa kiti sasa, kuwepo na flexibility iwapo Mtanzania huyu aliyekata tiketi amepata dharura, basi waweze kumbadilisha tiketi yake kwenda kwenye muda mwingine ambao anataka kusafiri, au ikitokea amepata dharura conjunction kwa mfano Dar es Salaam amefika amechelewa, apigwe penalty, abadilishwe apewe tarehe nyingine aweze kusafiri, kwa kupoteza kabisa tiketi yako inapotea. Kwa nini mwongozo wako? Haki ya mtumiaji wa chombo cha moto kiwepo SGR ni ipi? Hasa anapokata tiketi, alafu ikitokea amepata dharura tiketi yake inakuwa imepotea. Mheshimiwa Esther, chombo cha moto au chombo cha usafiri? Chombo cha usafiri ikiwepo SGR, lakini swala la msingi kwa najielekeza hapo chombo cha moto. Asante. Asante Mheshimiwa Esther Matiko. Serikali inaweza kuchukua commitment tafadhali. Mheshimiwa Naibu Waziri Uchukuzi. Mheshimiwa Mwenyekiti, naweza kumwomba Mheshimiwa mbunge arejee kama. Mheshimiwa Mwenyekiti, tumemsikia Mheshimiwa Matiko hoja aliyoitoa, na mimi niombe kiti chako tutoe commitment kwamba tunalichukua jambo hili tukalifanyie kazi. Asante. Hii ilikuwa ni swala la mwongozo kwa kanuni ya 72 nadhani. Mheshimiwa Naibu Waziri, naomba mlifanyie kazi kwa sababu kimsingi linawaumiza wasafiri wengi sana. Wanalazimika kukata tiketi mara 2 au mara 3 kwa safari moja.
na hii inawatia sana umaskini.